Mungu kwa mjotende kanise mawuke kaunti makisi kwa pinyo wacho mwondo miho unji wak marawiri. Mano huko oke nganyo, mano timore buwe mpoguru pugure mapacho kai. Tende kanise godwaru jatende pinke nya William Ruto, mwondo kedi matek gilwe nyumarti kumibadhi. Kabinde, kwa margi ene pinyo wacho mwondo kikti giko ogok, giagoko, nganyo maitayo kudrawiri kaina chiel kumukenge magduoko pinyiliet mag siyasa mapacho kai. Ni mkumbushe mheshimiwa rais kwamba kabla ya kile kikao cha chana amekuwa na vikao na vijana na amezungumza kwenye X space na pia alizungumzia taifa kwenye hotuba yake, akasema kwamba kutakuwa na mabadiliko atakayoyafanya. Hayo ya mabadiliko hayakujumuisha kile kikao cha jana. Tafadhali mheshimiwa rais, usisahau kwamba Wakenya wanangojea yale mabadiliko uliyoyasema. Inaelekea wiki moja, bado watu wanasubiri. Anafikiri kwamba hicho ndicho kinachotakiwa kwenye taifa la Kenya ili taifa hili liweze kuendelea mbele kwa pamoja. Tafadhali usisahau, Wakenya wanasubiria sana kuyaona yale mabadiliko uliyoyasema kwenye statement yako ulipo